ambaye anazalazimisha wa Kenya kupiga ushuru atakulipo kiasi, sio serikali ya wananchi. Kwa hivyo sisi tumesema yale ambayo yamefanyika ni maneno ya kusikitishwa. Tumesema pole kwa wale ambayo wameifiwa. Lakini tumesema sisi kama wanazimio tuko tayari kuongea. Tutaongea. Na tumewapatia wale jamaa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine. Tutatoa amri nyingine. Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ngambo ile nyingine. Na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu. Lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 wa Kenya wataanza kuchukua hatua tofauti tena. Kwa hivyo mimi nasema poleni sana. Poleni sana mama, watoto, tutasaidia na hawa watu. Mimi nimesema tumeona nyumba ya mama hapo. Tutasaidiana. Mtumani turu. Eh? Kuna wewe. Hii ni kwa sababu ya risasi ambayo imepigwa na askari bandia ya bwana Ruto. Damu ya wale watu wote ambao wamewawa na hawa askari iko chini ya mkononi ya bwana Ruto na bwana Gachagua. Hasa maana wao ndio walitoa amri kwa hawa askari. Tena baadaye wakasema kwa madaha na kwa majivuno ya kwamba askari wamefanya kazi nzuri. Kazi ya kuua binadamu haiwezi kuwa kazi nzuri. Huwezi kujivuna bwana Ruto ati askari yako wamefanya kazi nzuri kwa kuua watoto ya watu. Hawa watoto ni wa Kenya. Na ni jukumu ya serikali kulinda maisha na hali ya wananchi na mali ya wananchi. Lakini serikali ambayo inaua wananchi ni serikali haramu. Na Wakenya wako na haki ya kushtumu serikali kama hii. Kwa hivyo sisi tumesema vijana wetu wengi wameuawa na kina mama. Mpigo risasi kule Kisumu, huko Migori, kule Kisii, kule Busia, hapa Siaya, Homa Bay, Nairobi, Mombasa, kila mahali wa Kenya wamewao. Sasa ni zaidi ya watu 50 tayari ambao wamewao katika jimbo letu. Tunasema wa Kenya wana haki ya kupinga serikali. Wakenya wana haki ya kudai ati gharama maisha iteremshwe.